We are willing to work with the Catholic Church. Hatuna maneno, mkituita kanisani, tutakuja. Kuna wakati mlikuwa mmesema tusilete pesa kanisani ya Catholic, mkitufungulia mtatuambia. Siko namna hiyo. When because iko kazi mingi ya kufanywa sana hii kanisani. Sisi ni watu ya kujenga makanisa tukiwa na president. Kuna wakati mlisema tusipitishe 50,000 na tukakubali. Sasa mkikaa mkiona mnataka usaidizi wetu, tuko tayari. Mkiona hamtaki pia tuko sawa. We don't have a problem. We are sisi ni wa Kristo na tuwezi bishana na wakubwa wetu wa kanisa. Whatever you decide, we shall do. We are very obedient. We don't argue with our spiritual fathers.